Nyamana kavila mnanishuruti, mbona ni nyima haki yangu? Ipeni haki yangu sasa. Aya niambieni, tatizo ni? Mimi nataka mniambie. Mimi namhitaji yule kwanza yule sanga, yule sanga mimi nimemwona. Ngoja kwanza, jitu tulia. Swala la msingi. Unafahamu askari wanaweza kukuzuia kwa ajili ya usalama wako mwenyewe. Umeelewa? Hiyo ni moja. Huo ndio utaratibu, huo ndio sheria. Wewe tulia kwanza, hali ya hewa itakapokuwa tayari, wewe utaingia. Wewe una wasiwasi gani? Ninakwambia hivi. Tulia kwanza. Sawa, mimi nimekuelewa. Sikiliza sasa nikwambie kwanza. Mkutano inaonekana umeandaliwa watu special. Wewe tulia bana usizungumze. Mimi nisiingie kwa mkutano. Tulia. Mimi naomba usalama. Naomba. Eh bana. Wakati mnanikunguta pale. Watu wangu pale chini vile wamepiga mimi mjomba hata kama hakuna askari alinipiga basi zote ninafuata Mungu mimi hakuna askari alinipiga sikiliza kaa chini endelea vizuri mimi naomba tu msaada nipeni vya kuvanga pale naomba mimi ndio kuondoa wewe kaa kwanza Usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.